kwa jina ni Purity Gaki. Nachezea Kirinyaga University Rollball, also known as Skyliners. Hii game nilianza kuskate. Nilijifunza kuskate 2021. Through that game nikaweza kujoin Rollball, of which imekuwa ikinisaidia sana, nimeimprove physically na bado mentally. Ni game poa sana. So kwa challenges zenye tunakuwa nazo ni equipment. Hatuna equipment, tunapata tuna wheels zinaisha na bado mpira. Ingetusaidia sana kama tungekuwa na sponsor. Tunachapa ma team zingine huku kama Chuka, tunawachapa na tungefurahia sana kupata sponsor. Naitwa Derek Wachoka. I'm the vice captain Kirinyaga Rollball team. And this is an evolving game, so iko na so many challenges. Watu wengi hawajui game iko aje, so like skating yenyewe inakuanga tricky. So imeanza huko juu Nairobi, inakuja ikikuja kwa hizi universities zingine. So you are just here friendlies, Kirinyaga versus Chuka, kuna Embu, kuna Dekut. So it's an evolving game. Challenges ni kama boots. Skate boots ni expensive, guards pia ni expensive, helmet, guards sana sana zinatoka 2K, boots ni 6K. So most of the students are afford, lakini tunang'ang'ana. Naitwa Caro, mi ni fan wa Kirinyaga University, nimekuja kujiangalia game. So far game si mbaya vile watu wanacheza, lakini Kirinyaga University tumewaongoza, iko tu sawa. Naitwa Safe Mark kutoka Kirinyaga University. Mi ndio captain wa Rollball wa Kirinyaga, na saa hii dim inaendelea hapa ni Kirinyaga versus Chuka. Kirinyaga ni the ones in EJZ, alafu Chuka ni hiyo orange. So saa hii tuko mbele 6-2. So hapa before uingie game lazima ujue skate work, because most of the time zakaanguka na so as in lazima kuwe na gear sa game, that is helmet, guards za kuna za mkono na za mguu na boot pia ikuwe fine wheels, ndio to avoid injuries na first aid kit in case of any, because hii game ni physical, so kwa na challenges most na injuries ni catastrophic ziki happen. So si prefer kucheza friendly, as in a friendly manner, ndio ku avoid hizo injuries zenye zita cost mtu, because at the end of the day sio tunakuja kusoma game ikakuja katikati, so ni kujituma tu.